Nimewaomba wa ndugu zangu waheshimiwa na kila mtu bado tulichaguliwa. Hii ni wakati wa Kenya wanataka gasi. Wa Kenya wanataka stima, wanataka barabara, wanataka school fees, wanataka tuwafanyie gasi. Sio wakati ya kulumbana kwa chama yetu ya UDA. We want peace and stability for government so that it will be able to deliver for its mandate that they were given by the people of Kenya. Au namna gani? Nyinyi mnataka sisi tuendelee au mnataka malumbano? Si kasi ifanyike? Watu ambao wanatuletea malumbano atutaki. We want to keep President William Ruto and Rigathi Gachagua their time to deliver for Kenya without any interruption so that we can achieve 100%. So hiyo siasa nyingine iko Nairobi huko nini mnasikia kwa radio mwachana nayo. Nyinyi muulize sisi ambao tulichaguliwa mulilete nini kama hii au namna gani? Let us deliver for the people. William Ruto ndiye alituletea Rigathi Gachagua. Au namna gani? Since the president of Kenya, Dr. William Ruto, brought Gachagua as his deputy. Na ajarudu kuambia sisi, atutaka Gachagua. Mulisikia William mesema, ataki tena Gachagua. So kama mwenyewe, pata yako na mutu yaka alilete, who are you to say ati huyu ni mbaya? Na watu ya milima Kenya walitusaidia. Na mimi mulinituma niunde marafiki kwa Mount Kenya au namna gani? Sasa niliunda rafiki, nikakuja na Dini Nyoro. We have no obligation as members of parliament from Rift Valley. Na hakuna mtu ametutuma twende to haribu siasa ya Mount Kenya. Our Mount Kenya brothers gave us the necessary support and delivered victory for William Ruto to become president. And we want that relationship to continue for many years. Aona na gani? Mount Kenya wakiepa, sisi tuko na nani ya kurejesha hapo? We need the support of Mount Kenya. Nana atapata hasara Mount Kenya wakiondoka. Sini sisi? So never again should we allow Mount Kenya to break away from us. We want to remain together so that we can deliver victory for William Ruto for the second time in 2027. Pass party at 27. Sikila nyumba na chipanga.